ni UEFA Champions League Group F round ya tatu, mchezo kati ya RB Leipzig akimkaribisha Celtic, na mchezo unakwenda kwanza majira saa 1 na dakika 45. Na tukiangalia katika lineup yenyewe, jambo ni RB Leipzig wanaenda kutumia formation ya 4-2-3-1, huku Christopher Nkunku, Timo Werner pamoja na Silva kiongoza safu ya shambulia ya timu hii ya RB Leipzig. Na tukiangalia katika kikosi hiki cha Celtic, wakitumia formation ya 4-3-3, huku Furuhashi, Jota pamoja na Maeda wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Celtic. Sina tukiangalia hapa vile vile katika standings wenyeji, ambao ni RB Leipzig wakiishika nafasi ya mwisho kwa kucheza michezo miwili na kuvuna alama 0, na huku Celtic wakicheza nafasi wakicheza michezo mitatu na kuvuna alama michezo miwili na kuvuna alama 1 wakidraw na Shakhtar Donetsk. Na tukiangalia katika stats hapa, bado mchezo kwanza, so karibu katika channel yetu hii, hakikisha una subscribe hapo chini kwenye mlinzi mekundu ili usipitwe na baadhi ya michezo ambazo nakusogezea hapa muda wote, saa yote katika channel yako hii. Asante sana.